ni kama hao maaskari wako saidi yako, walienda wakamwaga maji yote kwa magari, wakachukua maji fresh, wakajaza hizo magari. Hata hiyo maji haiwashi. Na tulienjoy, wengine wakuwa wameoga, walioga, wengine wakuwa walikuwa na kiu ya maji, hawana pesa ya kununua maji. Mtu alikuwa anapanua tu maji anakunywa hiyo maji. Hiyo maji ilikuwa tamu sana. Kwa hivyo pia naomba maaskari Monday, pia mumwagi yo maji yote ya pilipili. Mufanye venye mulifanya jana. Na mimi nataka nishukuru maaskari. Wale ambao walikuwa wanaambia wafasi wa Azimio endeeni hapa. Huku kuna wanajeshi wamewekwa, endeeni hapa. Yani maaskari wanatuchorea vichorochorochoroni. Mimi nataka nishukuru hao maaskari kwa sababu mulionyesha uzalendo. Na kwa wale ambao walipigwa maaskari walipigwa au si maaskari. Ni watu kutoka Sugoi. Waliletwa wakapewa uniform na wakuwa na ujuzi venye nilisema pale Jakaranda. Na tukatoa vijana ambao wako na kumfu hapa Jakaranda. Na wakawaonyesha kwamba hii Kenya baba akisema ni holiday. Ni holiday. Na jana Kashagwa ndiye alijua baba ni nani. Kama Kashagwa angekuwa mwanaume ungeenda kazi. Kwa nini ulienda Mombasa? Mimi nataka niseme ya kwamba baba ndio kila kitu. Na baba akisema ni left, sisi wote tunakaa left. Baba akisema right, sisi wote tunakaa right. Baba akisema turuke juu, sisi wote tunaruka juu. Kwa hivyo tunataka tuseme hivi. Saa hii tunapigana na uchumi. Na kila mtu anaelewa uchumi iko mahali pabaya. Kila mtu. Nchi yetu ya Kenya saa hii iko mahali pabaya. Na watu wanalia juu ya unga. Watu wanalia juu ya maisha. Nataka niseme hivi. Jana watu wengi walikuwa wamesema ya kwamba Raila ameogopa, Raila ameingiza baridi. Lakini sisi tulikuwa tumesema ya kwamba maandamano yetu ni maandamano ya amani. Na tulifanya maandamano ya amani. Licha ya tear gas kuwa mingi, tulipigwa tear gas. Tukamaliza, wengine tulilala macho ikiuma, wengine tumelala na stress,